Alafu bro, kabla sijalala kesha kuna mdeni kiana kama kutembea hivi, so itabidi ujipiga exile. Alafu maybe unaweza kama kesho hivi, at least man, lakini nikiwa bored bro, acha hizo sani gani hizi umeanza. Najua uko na car drive, but serikali ilisema kila mtu akae kwake. Plus hata kama sina kwangu, najua ni masaa ya curfew sana, naenda nienda wapi? Okay, well, yeah, at least hii mambo na corona isha, alafu utajitoa. So badala ya kuniambia ati nijitoe, kama wacha at least vile Mutahi Kagwe alisema, tugoje hii corona isha, mambo itarudi salama. So alafu nitajitoa. Hata sikuwa nakumbuka nyaya, serikali imekuokolea. Otherwise hata sijui ungefanya nini. Nyaya uko huo, uko na bahati ya serikali wewe. Bikey.